Mimi siongee kitu moja. Siongee mob. Hapo hapo. Mimi nasema hivi majamaa. Na nataka niwaambie kitu moja. Sisi hatukuandamana juu ya Raila Amolo Odinga ama tukuandamana juu ya maisha. Tunaandamana juu ya unga na maisha yetu sisi vijana. Kwanza tunaandamana kwa nini? Kazi itolewe kwa vijana. Tunaandamana kwa nini? Wamama watolewe linda mama. Majamaa ikifika Monday ni Pasaka tunaheshimu. Tuesday tunaheshimu. But Thursday tunarudi maandamano rasmi. Monday si Thursday. Thursday, Monday ni Pasaka, tuheshimu tu hiyo nini rasmi. Angalia mbele. Ni Easter. Baba baada hajasema. Easter. Sawa, baba hajasema. Lakini hebu jiambie kama wewe kijana, nataka tuwajiambie vijana. Tunapenda Raila Amolo Odinga na tunampenda sana. Lakini tujiambie ukweli. Kama Raila anaweza enda handshake leo, tutasema ni sawa juu vijana. Tumekubali Raila ameenda amesha sema. Pia ya. Hapana, tuseme ukweli. Kuna mtu amesema aje? Tuseme Raila amesha sema ameenda handshake. Tutakubaliana naye? Hapana. Ndio hiyo, mtu anasema baba hajasema ni ukweli. Lakini baba akisema ni handshake, sisi bado vijana wacha niwaambie ukweli. Sisi tunaenda maandamano. Tunaenda maandamano ya. Hebu niwaulize. Sava ndiye kuja Kenya. Sava ilikuja Kenya kwa sababu ya election. Ile 2007. Na sava ikuja Kenya ilikuja ile Zania. Tukieka sava, mtu akicomplain, tutakuwa tunaenda kwa sava, tunapata ukweli. So vijana naambia ukweli. Imefika time. Hey, vijana pa.